Baba anaenda State House. Baba anaenda State House. Na tusikue vigeugeu namna hii, tusikue na wasiwasi. Hii inchi, ule mtu anaweza kutushikilia hii inchi vizuri, anaweza kusimamisha uchumi wetu vizuri, ikae sawasawa. Ule mtu anaweza kupigana na hii corruption, napigana na corruption yote. Huyo si ni baba anaezana na hii inchi kweli? Yetu kabisa ni kufanya siasa ya amani, kufanya siasa ambayo itaweza kuunganisha Wakenya wote pamoja, kwa sababu sio kabila moja inaishi katika pande hii. Kwa hivyo tunakusudi ya kuhakikisha ya kwamba watu wote wanaishi kwa amani, watu wote wanapata services zile ambazo wanataka kutoka kwa serikali, kwa sababu kwa muda wa miaka 10 imepita tangu ugatuzi uingie katika nchi yetu ya Kenya. Kiangalia barabara zetu kidogo ni mbaya, na sisi wenyewe hatuelewi ni kwa nini wananchi hawapati services zile ambazo zinatakikana.